Mike Makarina, leo hii tumekuja kurudisha shukrani kwa koti zetu za Kenya. Tunashukuru kwa sababu tulikuwa tumeonelea maoni yetu mama amedhulumiwa na Senate. Tulikuwa tumeonelea mama amedhulumiwa na MCAs wetu. Kwa hivyo leo hii koti vile mmeamua, sisi tunakona koti na tunaomba president wetu, sikilia akina mama. Usiache huyu mama. Watu wengi wanafikiri ukiacha huyu mama ni mmoja. Lakini ile weakness itakuwa Kenya. Mama atakuwa anasimama anatuziwa kama vile hawa anatuziwa. Ulemavu atakuwa anasimama bali popote anatuziwa. Kama leo hii tunatuziwa na wale walikuwa wanafikiria Senate iliwafeva. Bahati hawakujua kuna pahali ingine tunaweza enda tupate sheria. Kwa hivyo mimi ile kitu naomba, naomba koti zetu msimame na haki, msimame na katiba, na katiba ndio tutasikilia sisi. Na nataka kuambia Madam Kawira Mwangaza, our governor, koti imekurudisha, endelea kufanyia wa Meru kazi, na tutakuwa na wewe, na tutafanya kazi na wewe. Na wale wanatutisha, mwache vitisho. Washindwe. Kenya iko na sheria. Yeah. Kenya iko na katiba we kufuata. Yeah. Kwa hivyo naomba hata wale wanatutuzi. Hii ni akina mama, hii ni walemavu. Kawira alichaguliwa na hawa akina mama. Kawira alichaguliwa na walemavu. Kwa hivyo sisi wanyonge, wenye hatuwezi kaa kwa mangorova, wenye hatuwezi kula jamba ile mnatuonyeza, tuachieni mama wetu, tukae na yeye. Mama ni maskini na sisi ni maskini. Asanteni, Mungu awabariki Kenya. Tuko na koti ya kufurahia. Tunafurahia koti zetu na tunaomba koti kusikilie maskini hivyo hivyo. Na baba, kumi! Kumi tena! Ile kizazaa, sisi huwa tunafanyia mikutano yetu hapo wakati tunataka kuongea, wakati tunakutana kama chama, au wameshinda kutufuata. Tukienda hapa wanatufuata, tukienda huku wanatufuata. Sasa leo hii ndio tumewaambia wao wameletwa na basi na Nairobi. Sisi tumekuja kusikiza mama vile Senate itasema na tumeamua sisi tutasupport mama. Kawira ile shida Kawira hapo naye ni vile anasupportiwa na mtu wa chini. Yaani Kawira anasupportiwa na mtu wale ana pesa ya kujipigania. Na ndio walimchagua. Na ndio tunaomba Kenya, hata wale wanyonge mlemavu kama mimi, haina haja mtu kama amechaguliwa MCA anituzi. Haina haja mtu ameajiriwa na county government kwa sababu wako na speaker wao hapo anituzi aniite mlemavu. Kwa sababu mimi hakuna siku sijui mimi ni mlemavu. Na sitawahi tembea. Na sitaki miguu. Lakini mimi nisipokuwa na miguu na niwe na miguu na niwe sina. Baba na ni baba. Hii ndio mnaona bila babu, lakini nguvu ya kura. Nikiweka kura haiwaki kuzu. Nikiweka kura inaingia kwa baba. Kwa hivyo tuheshimiane. Huo unatembea, huo utembei, heshimu kila mtu. Na kutuzi akina mama. Hiyo matuzi nimesikia na hao watu wafanyi kazi wa county assembly ya Meru. Hiyo matuzi mmetuzi hao akina mama. Kweli. Kweli. Kama kuna haki, Kawira ataongoza hii Kenya. Na wacha niwaambie, wacha hiyo wanasema wanapigia rais simu, wanapigia siwi deputy president simu ndio Kawira atoke. Sisi hatuna namba ya simu ya rais. Sisi hatuna namba ya deputy president. Sisi mwile tuko naye ni ya Mungu na Kawira na koti. Kwisha. Wataizi hapo kuongea wanapigia rais simu. Katiba iko wazi. Tutaipambana hapo hapo. Asante. Labda tumepelekwa na Karongo langu. Alipeleka mzanda wa kusaya. Ile siasa iko pale Meru, atujawahi tarajia kuwa tunaongozwa na mama. So mama, hata mimi sikupigia mama kura. Mimi nilikuwa mmoja wa kupinga mama. Na pale kwa kimila yetu, hawa hatuwapei nafasi ya kuongea sana. Hawa tumewapea nafasi ya kutupikia, kulea watoto. Sasa oro vazande kuna katiba imefikia wa Meru juzi. Na hiyo katiba hawa wamekuwa werevu sana. Ndio wakapigia mama wao, mwenzao.
So ndio unaona hata pale wale watu wanatuziana sana, wanatuzi akina mama ni wanaume. Wao umekuwa hapa tukituziwa. Mara huyu ni mlemavu, mimi nakubali. Lakini kuita huyu baba hakuna kitu utacheti. Kwa sababu yeye ni baba. Na hiyo ndio Meru watu wengi hawajajua. Na wanasema hao ni Waswahili. Lakini ningetaka niongee kidogo na Kiberu. Bato tore a Meru, bato te a Meru. Ito karetia, mama gato tepo karetia. Tepo karetia. Kabati. Kabati. Kabati, kaende, kaende. Unde enda puera, antobeto marama umete Meru, mama kwa wakanya, ikoti. Aiko iko isene tie waro, koti umu wakanya, na hili atokori ya mama wantema uwele. Wee, tu chokeri ya koti, chieto mkando. Na toere mama narutere a Meru kue, na akira, na ana veto marana po pareje, te amore koyora yoke. Baba yo to ruma ka batwe batu to bae kebo to ke do bo dieja bara be bare ti angari batu na irobi ato ire tere gum ta koi na batu kuba ato rea chu be ato rea kila ki to ato rea to rai to ana kare ya garo be da zika ko na ka ko ko bi ga ti mo to tero ya ko bi bia bia to ka ri ni mama ri ni mama